Amen, amen. Tumushangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Asante sana mchungaji. Amen. Wapendwa ambao mnatusikiza mahali muliko, ni muda wa neno la Mungu. Na tunakukaribisha kwa muda mfupi ili uwe nasi katika ujumbe huu. Leo kuna kile Mungu amekuandalia. Kweli. Sema amen. Amen. Leo kuna kile Mungu ameandaa kwa ajili yako. Na ni kweli utakuja kukisikia. Amen. Tuombe. Amen. Baba, katika jina la Yesu. Yes, Lord. Tunakukaribisha katika mkutano huu. Nafasi hii ya neno lako uonekane Baba. Yesu, zungumza na watu. Katika jina la Yesu tunakukaribisha. Ututumie kama chombo ili kile ungetaka kisikike katika mji huu wa Mwiki. Baba, jina lako libarikiwe. Ninawaombea wapendwa wote ambao wanaenda kutusikiza, uwabariki, watendee mema. Zungumza na kila mmoja. Zungumza na kila mmoja. Nongoneza kila mmoja. Uonekanie kila mmoja. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tusome neno la Mungu katika unabii wa Isaya 61 mstari wa kwanza. Tutaufikia mstari wa 4 ama wa 3 hapo. Na nitaomba utaenda polepole. Unabii wa Isaya sura yake ni ya 61 mstari wa kwanza tukiteremka. Mstari wa kwanza unasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Ndio. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Ndio. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Ndio. Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Amen. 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 Mstari wa pili. Ndio. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yes. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Yes. Kuwafariji wote waliao. Yes. Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni. Yes. Wapewe taji ya maua badala ya majivu. Yes. Mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Yes. Vazi la sifa badala ya roho nzito. Pokea neno la Mungu. Amen. Ha. Huu ni nabii Isaya. Unajua mwanadamu alipoumbika, Adamu babu wetu, Adamu na Hawa walipomkosea Mungu, ilikuwa ni kwamba wanadamu wametengana na dunia, wametengana na Mungu kwa sababu ya dhambi. Ndiyo maana kila mmoja wetu alikuwa akizaliwa wakati huo, nasema kabla Yesu, kila mmoja alikuwa anazaliwa akiwa na hiyo dhambi. Hata Mungu akikutazama ukiwa mdogo, bado anaona wewe una sura ya dhambi ile ambayo tumeipokea kupitia huyo mtu wa kitambo ambaye ni babu wetu. Lakini miaka ikaenda, miaka ikarudi. Sema haleluya. Amen. Lakini ikafika wakati mmoja manabii wakaanza kupeana unabii vile watu watakuja kukombolewa na watolewe katika dhambi hizo. Mmoja wao ni ndugu Isaya. Akatabiri akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu. Haleluya. Amen. Alikuwa anamzungumzia Yesu kwa sababu ameniweka mafuta ili niwatangazie watu wangu. Nini? Atutangazie nini? Ya kwanza, habari njema. Yes. Wapendwa, kuna habari njema. Amen. Haleluya. Amen. Kuna habari ambazo ni tofauti na habari ambazo tunazoea kuziona kwenye vyombo vya habari. Yes. Hata hapa saa hii wengine wanasema twende tuone habari. Twende tuone inaendelea namna gani. Citizen ikasema namna gani. Sijui KCB imesema nini. Lakini kuna habari njema. Amen. Oh, haleluya. Habari hizo ni za Yesu Kristo.
Kristo mwana wa Mungu, ambaye ametumwa na Mungu ili kukomboa ulimwengu. Sasa Isaya katoa unabii huu. Hata Yesu mwenyewe alipokuja baada ya miaka 700 alikuja akaanza kusema. Alipofika hekaluni akamwambia, nipeeni hiyo unabii. Unajua kitambo Biblia haikukuwa. Biblia inasema walimpatia hiyo, ni kama gazeti. Unajua walikuwa wanaandika kwa karatasi kadhaa, then wanakunja wanaweka hapo. Yesu alipoingia akamwambia hekaluni, mlipatie hiyo ya Isaya. Akaanza kusema maneno haya. Hayo utalipata katika Injili ya Luka. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta. Yesu amepakwa mafuta wakati alipobatizwa na Yohana Mbatizaji kwenye Yordani. Alipowekwa kwenye maji, kuna njiwa ilitoka juu ikakuja ikatua juu ya kichwa chake, alafu sauti ikasikika ikasema, huu ni mwana wangu mpendwa. Haleluya! Na nimemtuma ili mumtii. Umtii. Fanyeni kila tawaambia. Oh, haleluya! Sasa huyu Roho ndiye alikuwa juu ya Kristo na alikuwa amepakwa mafuta hayo ili atuletee habari njema. Wa habari njema ni gani? Tutastaja kama hii peke yake. Ya kwanza, wanyenyekevu, habari njema. Unajua dunia hii imejaa wanyenyekevu na hawajanyenyekea kwa sababu ya kumpenda Mungu, na hawajanyenyekea kwa sababu ya kumtii Yesu. Wananyenyekezwa na dhambi. Unajua dhambi imekushika, umekuwa mtumwa wa dhambi, ukaanza hata kunyenyekea, ukanyenyekezwa na shida za kwa sababu hauna Kristo ndani yako. Oh, wapendwa, jioni ya leo kumekuja na habari njema. Hata kunyenyekea, usipokee habari njema ya wokovu. Haleluya! Usinyenyekezwe na shida. Mtu wasianze kukucheka. Watu wasianze watu wamekata tamaa kwako. Watu hawataki kukuona. Wewe ni nani amefanya hiki ni fulani? Nani ameiba hiki ni fulani? Sijui nani amelewa hiki ni fulani? Nani amefanya usharati ni fulani? Kwa nini? Umenyenyekezwa. Hauna cha kufanya tena. Hauna habari. Lakini tumekuja jioni ya leo. Haleluya! Ili tukuletee habari njema ya wokovu ya Yesu. Kwamba hauna haja ya kunyenyekea. Hauna haja ya kunyenyekea. Hauna haja ya kuumia. Hauna haja ya kulala kwenye majivu. Kwa sababu Bwana Yesu amekuja. Wa pili, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Unajua siku hizi watu mioyo imeharibika. Mioyo imevunjika. Ndio maana ukiangalia hata kwenye hizo magazeti, kwenye runinga hizo, unapata mtu amejinyonga. Huyu kajiua. Kwa nini amechukua uamuzi wa kujinyonga? Ni kwa sababu moyo umevunjika na hajapata dawa. Oh, haleluya! Kwa nini watu wanavunjika mioyo? Ni ukosefu wa habari njema. Kuna habari. Kuna hizo mchungaji alikuwa akiwaambia. Unajua hayuko kwao, wako nje yao, lakini ukiwaona wanatabasamu, wana amani. Kwa nini? Sio pesa nyingi, sio manyumba, sio nini, lakini ni kitu kimoja. Wamejua habari njema. Wamesikia habari za Yesu, wakakubali kumpokea. Sasa watu wako na shida ulimwengu huu kwa kukosa amani. Roho iko na shida. Utapata kwenye nyumba mume hasikizani na mke. Ni vita kila wakati. Hata watoto kila wakati. Unapata huyu ameua huyu kajinyonga pale. Sijui akafanya nini. Ukosefu. Huyo ni ugonjwa wa moyo. Haleluya! Bwana Yesu amekuja ndio apatie, aletee habari wale ambao wamevunjika mioyo kwamba kuna habari njema. Na habari njema hiyo ni kumpokea Yesu peke yake. Ambaye ni mkubwa, ni daktari wa mioyo ya watu. Haleluya! Sijui moyo wako umegonjeka nini? Sijui ni nini nakusumbua kwenye moyo wako? Una bahati. Una second chance ya kuendelea kusurvive. Ukikubali tu jambo moja, kumpokea Yesu. Amen. Mtu mwingine, kuwatangazia mateka uhuru wao. Hakuna kitu kibaya wapendwa,
wewe umeshikwa, umekuwa na dhambi fulani, ukashikwa kwa sababu ya makosa hayo, ukapelekwa kwenye jela, ukakwambia kwa sababu ya makosa haya utafanya sijui miaka 10. Alafu baadaye mtu akaja akajua umefungwa, alafu mtu akaja akasema fulani yako hapa, kwa nini umemfunga? Amefanya hiki, amefanya kile, so na fine ni lazima afanye miaka 10 katika jela. Sasa uliza, na hii miaka 10 hakuna vile tunaweza kulipa. Sasa sema ndio, mlete milioni 10. Sasa mtu anajitokeza anatoa milioni 10 ndio utoke kwenye jela. Yes. Lakini shida ni mwenye amelipiwa hana habari. Mwenye amelipiwa deni hana habari. Anabaki kuwa huko, anabaki kuwa mfungwa. Asubuhi wakileta chai anapewa na mimi. Unaambia watu wako hawatakuja kuona. Kwa nini hawatakuja? Wao wanajua amekombolewa, amefunguliwa, lakini yeye bado ni mfungwa. Wanapofungulia wengine watoke, yeye anasema hawa wanatoka, mimi siko. Mimi ni miaka 10. Unatuambia tutoke, lakini mimi bado nimefanya mwaka mmoja tu, bado miaka 9. Unaendelea kukaa kwenye jela kwa sababu hauna habari. Lakini tumekuja na habari njema. Yesu amenipa kila kitu. Haleluya. Kwa nini uendelee kuwa matekwa? Kwa nini uendelee kufungwa? Kwa nini dhambi unazikubalia? Kwa nini usharati huo? Kwa nini uongo huo? Kwa nini ukora huo? Kwa nini? na umelipiwa. Yesu amelipa msalaba. Hakuna deni. Amen. Yesu hakulipa deposit. Hapana. Yesu amemaliza deni zote. Semeni haleluya. Yesu hakulipa advance. Alipeana chochote ambacho kinahitajika. Haleluya. Kama huko na bado wewe ni mfungwa, tumekuja na habari njema. Tutangazia kwamba wewe si mfungwa. Hata kama dhambi zimekulemea, ukubali jioni ya leo, mpokee Kristo, hautakuwa mfungwa tena. Amen. Haleluya. Watu wengine ni kama hao na wale waliofungwa, habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Lakini hapo mbele kuna matekwa. Kuna prisoners na captives. Haleluya. Yes. Amen. Hawa watu ambao wako kwa jela wako group mbili. Ya kwanza ni wamefungwa. Unajua mfungwa hata saa hii kanjo inaweza pita hapa nikwambia hii maziwa haujaweka sijui nini, unapelekwa umefungwa. Lakini kuna wengine ambao ni matekwa. Unajua matekwa ni nini? Matekwa ni wakati wa vita. Ni wakati wa shida. Alafu umechukuliwa hapo, umepelekwa. Na mostly hauko kwenu. Mateka hayuko kwao. Mateka amechukuliwa hapa, kama ni Mkenya amechukuliwa kapelekwa Tanzania. Kama ni Mtanzania ameshikwa kwenye uwanja wa vita kapelekwa sijui Uganda. Huyo anaitwa mateka. Lakini kuna mateka wengine ambao Yesu alikuja kuiambia wewe si lazima uwe, ni lazima uwe huru. Amekuja kutangazia watu wengine wao huru. Semeni haleluya. Dhambi zimewafanya watu kuwa matekwa. Sijui umefanyika matekwa kwa muda gani? Sijui ni nini imekufanya matekwa. Sijui ni uongo. Sijui ni kutaamini. Sijui ni uasherati. Sijui ni uganga. Sigara na pombe na bangi. Zimewateka wengi. Si unajua, hata niwapatie mfano mmoja. Mimi kuna wakati nimefungwa. Nikatekwa. Mimi nilizaliwa kwenye kanisa. Nikakuwa Mkristo. Sema baba. Nikabatizwa. Sema yote. Alafu nikakaa kwa kwaya. Hata nilikuwa napiga hiyo inaitwa gita. Napiga vizuri, ile inaitwa solo. Napiga vizuri sana. Naenda kwa competition. Kwaya yetu inatoka ya kwanza. Lakini siku moja sijui nilienda, ndio wakati nilienda university. Nikatoka nyumbani.
Kufika huko nikapata watu huko wote wametekwa. Nikangangana ili nisikamatike. Nikangangana lakini ikashindikana. Nikashikwa na kitu inaitwa pombe. Nikaanza kukunywa. Nikafika mahali siwezi kujitoa. Nataka kutoka lakini haiwezekani. Ninamulilia Mungu, si unitoe. Sauti inaniambia umetekwa. Haleluya. Matekwa ni nini? Ni kitu unakifanya na ungetamani kukiacha lakini haiwezekani. Kuna nguvu zingine ambazo ni lazima uzijue. Kuna habari zingine ni lazima uzijue. Ujue habari za Yesu. Na ukijua habari hizo utaanza kutangazia kama ni hiyo pombe, kama ni bangi, kama ni sigara, unaanza kutangazia. Huyu mimi niko huru. Mimi nimekombolewa. Mimi siko hapo tena. Haleluya. Amen. Amen. Alafu kuna kitu kingine nimesema. Tumekuja kuwajulisha sijui mwaka wa kisasi wa Bwana. Kabla kisasi. Unajua Mungu anaanza kwanza. Kuna mwaka uliokubaliwa. Kuna mwaka uliokubaliwa. Yes. Wa rehema. Semeni haleluya. Wapendwa, tuko kwa mwaka ambao umekubaliwa. Amen. Yesu amekuja ndiye aambie watu tangu wakati Yesu alizaliwa. Akakuwa akabatizwa. Akaanza huduma. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa kukubaliwa. Kabla Yesu akuje tulikuwa tumekataliwa. Kabla Yesu akuje tulikuwa na kesi ya kujibu. Lakini Yesu alipokuja, haleluya, tuna kesi tena. Yote yameisha. Tumewekwa huru na imekuwa mwaka wa kukubaliwa. Kama unanisikiza nipungie mkono. Fanya hivi kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu nakuja kufanya nini tena ya mwisho? Ya mwisho inasema na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Sikia sasa. Wapendwa, habari ziko free. Uamuzi ni free. Haleluya. Uamuzi wa kumkubali Yesu ni free. Na ukikubali Yesu atakupokea. Lakini pia usipokubali, kuna kitu imetangazwa hapa. Ni kisasi. Ambia jirani kisasi. Kisasi kinafanywa namna gani? Umenikosea, nikasema nimekusamehe, ukanikosea tena, ikafika mahali nikasema nitajibu kisasi. Talipisha kabisa. Tuko kwenye kipindi cha neema. Lakini kitaisha. Kutakuja hukumu. Kutakuja kisasi kwa wale ambao hawatakubali Yesu Kristo. Wapendwa, ni vizuri tuwatangazie ukweli. Mkimpokea ni sawa. Mkibadilika ni sawa. Mkikataa kuna hukumu. Mchungaji, soma Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Tukienda kumalizia. Ndio tutakuja kuimba tena. 13. Yohana 13. 13. Luka 13. Haleluya. Habari njema inatembea ulimwengu. 13. Soma 13 mstari wa 6. Mstari wa 6 hiyo Luka mtakatifu. 13 mstari wa 6. Ndio. Biblia inasema akanena mfano huu. Ndio. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Ndio. Akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Ndio. Akamwambia mtaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu, nisipate kitu. Ukate tena hata inchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi,
nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Kwa sababu mmetuheshimu, mukatoa hiyo sound. Na uende ushinde hiyo uchaguzi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Kuna mfano ambao Yesu ameutoa. Ndio. Akasema kulikuwa na mtu. Huyo mtu akapanda kwenye shamba lake la mizabibu, akapanda pia mtini. Baadaye akakaa, akaupea kila kitu, akatengeneza shamba, akalifanya vizuri. Baadaye akaweka, akangojea mwaka wa kwanza. Ndio. Ilipoisha akaja kwenye shamba, akaangalia kwenye mzabibu, akaona mtini huo haujatoa chochote. Akarudi. Baadaye, baada ya mwaka mwingine pia akarudi tena, akapata hakuna kitu. Baada ya miaka mitatu akapata hakuna kitu. Alafu akaambia ule ambaye ni mfanyakazi kwenye shamba, akamwambia enough is enough. Enough is enough. Siwezi kuwa nimepanda shamba na nitarajia mavuno. Mwaka wa kwanza sijapata, mwaka wa pili sijapata, na mwaka wa tatu sijapata kitu. Sasa mimi naamuru kama mwenye shamba, ngoa, kata kabisa. Sitaki kuona. Haleluya. Lakini kuna neno limenishangaza. Huyu mfanyakazi, haleluya, akamwambia Bwana, ndio nimekubali, na nimesikia vile umeniambia, na ninakutii, lakini ninaombi, acha utupatie hii mtini mwaka mwingine, niupalilie, niongeze mbolea, niongeze maji, ninyunyuzie maji, niweke fertilizer, nikuje kila asubuhi na jioni, tuone. Baadaye ya mwaka kama hautazaa matunda, ukate. Bwana akamwambia ni sawa, nenda ukafanya. Haleluya. Ninawatangazia watu wa Mwiki ya kwamba tuko kwenye huyo mwaka wa nyongeza. Haya maisha ambayo unaendelea kuyafanya, unafikiria ni kawaida, unafikiria kila kitu ni sawa, lakini tuko kwenye mwaka wa nyongeza. Kama haujarekebisha maisha yako, tuko kwenye mwaka wa nyongeza. Haleluya. Kwa nini nyongeza? Kwa sababu umeshindwa kuzaa matunda. Na matunda hayazaliki kama haujapokea Yesu. Ukipokea Yesu ndio utazaa matunda. Ukosefu wa Yesu ndani yako ni ukosefu wa matunda. Hakuna matunda mema yanaweza kutoka kwenye moyo wako kama haujampokea Yesu. Lakini Mungu akasema, hawa watu nimewaweka duniani, ninawapa pumzi ya bure. Hawaendi kama gari kwa petrol station ndio waongezewe mafuta. Wakilala mimi naongeza pumzi. Akilala mimi naongeza akili. Akitembea ninaendelea kumdirect. Hakauki. Akigonjeka ninamponya. So akiwa na njaa ninampa chakula. Ni nini sijafanya? Ni nini Bwana hajafanya kwako? Hakuna. Mbona uzai matunda? Mbona ukubali Yesu? Hallelujah. Hallelujah. Kweli. Anaongeza hata damu. Damu inapungua. Kale ka indicator kanaonyesha damu imeenda chini. Kabla hujajua amekuongezea. Jana ulilala ukiwa na udhaifu, asubuhi unalamka ukiwa na nguvu. Alafu unaanza kujigonga hapa. Mimi niko mheri wa afya. Hata ujinga. Kuna yule anafanya. Kuna yule anashughulikia. Kuna yule anatenda. Yesu anafanya hivyo. Matunda yako wapi? Unamjibu nini? Unampa nini? Mungu akasema mimi nimechoka. Hawa ninamaliza. Ngoa, ondoa, ua. Yesu wa mbinguni akatokea. Yesu akasema, Baba, usiwafanye chochote. Acha nijaribu. Acha niwekelee mbolea. Acha ninyunyuzie mara tena. Haleluya. Habari njema ni hiyo. Tunanyunyiza.
tumekuja kunyunyiza. Ndio. Tumekuja kunyunyiza. Yes. Tumekuja kuweka fertilizer. Yes. Tumekuja kukuletea habari. Yes. Yesu anakuja. Yes. Lakini tuko kwenye mwaka wa mwisho wa nyongeza. Yes. Huyu ukiisha, basi sijui kutaenda namna gani. Nimemaliza ujumbe. Yes. Haleluya! Wapendwa, tusisikize peke yake, tuchukue uamuzi wa kubadilika na kumpokea Yesu. Yes. Napenda mtu mmoja, ni katika pia hiyo Injili ya Luka. Mtu anaitwa kipofu Bartimayo. Yes. Bartimayo alikuwa na shida. Akasema mimi sioni. Lakini kando na kuona, siku moja kasikia habari. Sema kuna anaitwa Yesu. Alifika sijui wapi Bethlehem, akasaidia watu. Sijui amefika mahali wapi, akaponya huyu. Sijui akafika mahali kwingine, huyu naye akamponya. So but na huyu Bartimayo akakaa akingojea. Ndio. Siku moja akabahatika kusikia kelele za watu. Haleluya! Akasikia kelele za watu. Akauliza, mbona nasikia kelele? Nini? Watu nao ni kina nani? Wanamuuliza, kwani kwa barabara unafikiria unataka usikie nini? Ni kelele. Si kelele. Hii ndio ya kwanza. Hii miaka yote tumekaa hapa hujasikia kelele za watu. Haleluya. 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 Akamwambia ndio, nimekaa kwa muda na huwa nasikia makelele. Lakini kuna kelele. Yes. Kuna kelele ndani ya kelele. Kelele tofauti. Kuna kelele ndani ya kelele. Kuna kelele. Tafadhali ni nani huyo? Nini naendelea? Mtu mmoja akamwambia, ni Yesu wa Nazareti. Akamwambia sawa. Si umenisaidia? Hebu nipeleke ile mahali. Akamwambia hapana, hiyo siwezi. Kuna watu wengi. Hata ukiangalia vibao unaweza kanyagwa. Haleluya. Amen. Alafu Yes. Bartimayo akachukua hatua. Kama sio. Akasema ni kweli sioni. Lakini mdomo ni nao. Yes. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Yesu. Unirehemu. Unirehemu. Yesu akasema nasikia sauti. Nasikia. Wanafunzi wakamwambia na wewe umechanganyikiwa. Si kuna masauti? Kuna sauti. Kuna masauti. Kuna kelele. Akasema katikati ya masauti ninasikia sauti. Kuna sauti inanitaka. Haleluya. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Akakubali. Ndio. Yesu akasimama. Kuna yule ananiita. Pita. Kuna mtu anaita. Asema ndio huyu. Hapana. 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 Sio huyu. Sio huyu. Sio ule. Na sio huyo. Ndio huyu. Ndio huyu. Ndio. Haleluya. Ni wakati wako wa kumpokea Yesu. Muite Yesu. Muite Yesu. Atakuitika. Atakupokea. Ile ulivyo. Yes. Pandisha sauti. Muite Yesu. Wapendwa. Ndio. Mungu awabariki. Asante sana. Mungu awatende mema. Mungu awaonekanie. Mungu awainue. Msichoke kwenye kazi yake. Mtavuna. Amen. Ni mmeanza leo. Tumeanza leo. Sisi tumekuwa na miaka 8. Msichoke. Msichoke. Kuna mavuno. Msichoke. Kuna mavuno. Amen. Na mtu mwingine pia huwa ananishangaza. Anaitwa Zakayo. Zakayo, Biblia inasema alikuwa mfupi wa kimo. Na hangeweza kufika mahali watu wako ndio amuone Yesu. Lakini uzuri wake alikuwa na hiyo kiu ya kumuona. Lakini hata niwaambie kitu ambacho nilikuja kukitambua baadaye. Zakayo si yeye pekee alikuwa mfupi. Pia kuna wengine wafupi walikuwa nyuma ya Yesu. Kabisa. Haleluya. Lakini Zakayo akasema pana, acha mimi niende juu ya mti. Tapanda mti. Akapanda mti mkuyu. Akakaa hapo akangojea Yesu.
Yesu, watu walikuwa wengi. Hallelujah. Wengine wanaimba, wengine wanashangilia. Wale ambao wameponya watu wao wanaenda wakipiga vigelegele, Wakitabasamu. Akafika, alipofika kwa mti, akamwambia wanafunzi, kuna mtu hapa. Kuna roho Kuna mtu hapa. around. Around. Hallelujah. Akamwambia na wewe Yesu, Hapa kuna watu. si ni watu. Akamwambia ndio. Sijakataa, lakini kuna mtu. Amen. Baadhi ya watu, kuna mtu Anahitaji. ambaye roho yake imefunguka. Amen. Inatamani kunipokea. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ninaombea kila mmoja jioni ya leo. Yes. Ili Mungu amponye. Amen. Baba, katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Hallelujah. Tunaombea wapendwa wote. Asante kwa habari Ndugu njema. wote ambao wamesikia sauti, ambao wamesikia sauti na wangetaka kubadilika. Ndio Yesu. Uokoe, wasikie, wazungumzie, wanong'oneze. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Zakayo, nimalizie kwa kitu kingine kamoja nakumbuka. Zakayo akawa hapo. Yesu akasema, kuna mtu. Pembeni ya mti. Akaangalia. Akasema, Zakayo, shuka upesi. Ninapenda Zakayo. Alisikia mwito na akashuka. Wengine wa Zakayo wa leo ni kusikiza tu, lakini hawateremki. Hawashuki. Hawaondoke kwenye dhambi. Hawabadiliki. Lakini Zakayo akabadilika. Amen. Akakuba. Hata nikwambia kitu kilikuwa kinafanya Zakayo haandamane na watu wengine. Zakayo ndiye alikuwa mfupi. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mtu wa mtoza ushuru. Hapa ni kama kusema ni mfanyakazi wa Kenya Revenue Authority. Na wakati ule Israel ilikuwa chini ya mamlaka ya Warumi. Yes. So alikuwa anaokota pesa kwa wananchi wa Israel, na yeye alikuwa Muisrael, anapelekea serikali ya Warumi. Sasa watu wakamchukia. Ni mkora, anatunyanyasa, anapelekea wale. So ndio maana hatangamana na watu wengine. Alikuwa ametengwa. Unajua kuna dhambi zingine zinakufanya utengwe. Yes. Familia inakutenga, watoto wanakutenga, jamii inakutenga, kwa kijiji unatengwa. Yes. Unaanza kufikiria mabaya. Watu hawakuchukii. Ni hiyo dhambi. Yes. Hiyo. Achana nayo. Teremka. Badilika. Teremka kwenye mti. Uone kama hautapendwa. Kabisa. Na Mungu naye ni nani? Yesu akasema, kwa sababu hii jamaa imetengwa, na sitamwacha kingali kutengwa. Kabisa. Hata kama ameteremka. Akampeleka kwake, akamwambia Zakayo, mimi ni mgeni kwako. Amen. Oh, hallelujah. Mahali watu hawangeingia kwa nyumba, Yesu akaingia. Ndio alikuwa anatengeneza njia. Ndio majirani nao wasema, kwa sababu Yesu amefika, na sisi tutaenda kumwona. So Yesu ukimpokea na uteremke kwenye dhambi zako, Yesu anakufanya, anakuunganisha. Kama ni jamii, kama ni familia, kama ni nini, unaungana tena na wao. Na upendo wa Bwana unazidi kuwa juu yako. Hallelujah. Teremka kwenye dhambi. Teremka. Mungu anakupenda. Yes. Narudi kutoka mbali. Haleluya. Sasa unikaribishe. Bwana, narudi. Haleluya. Narudi. Kutoka mbali. Sasa Bwana, sasa unikaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa mtumishi wa Mungu. Na Mungu amubariki sana kwa neno njema ambalo ametubariki nalo. Kusema ukweli tumebarikiwa. Amen. Amen.
Nataka kuwabarikisha nyinyi wote ambao mmesimama. Wengine mko kwa kazi zenu, lakini masikio iko hapa. Wengine ni wamama, naona wako na watoto migongoni. Wengine hata wameketi chini kwa sababu kusimama, tumesimama muda mrefu. Mungu wa mbinguni awabariki. Na baraka kubwa wapendwa, ambayo naweza kuwatakia watu wa Mwiki ni kwamba kumpokea Yesu ni baraka maalum. Amen. Ukimpokea Yesu usifikirie ati kuna kile nitabahatika na ama ati kuna pesa itaingia kwa mfuko wangu, lakini nitakuwa nimepata ndugu na dada, tunaenda mbinguni. Na utakuwa umeepukana na moto wa milele. Na utapata maisha mazuri ambayo hata kama shida zitakuwa, siwadanganye ati hakuna shida, ziko, lakini kati ya shida unapata amani. Wapendwa, shetani amekufunga sana. Shetani ametuzuia kwa muda mrefu, lakini jioni ya leo lazima tumwaibishe. Lazima tumwaibishe. Biblia inasema kutubu sio jambo tuende kwa dictionary na ulete vitabu mingi. Ni kumwambia tu Yesu, kuanzia leo nimeamua tawala maisha yangu. Wakati huona sisi tuliamini, tukaamua, hata tukiwa kwa ziki, tukiwa kwa shida kali, bado tuna amani ya moyoni. Hata hatuwezi fikiria kujinyonga na kujifanya mabaya. Wapendwa, basi ambao mko hapa, wale wote ambao mnaweza kutusikia, kabla tukuja kuomba tukimalizia, ningetamani kukuita wewe, ningetamani kukuambia jioni ya leo mpokee Yesu. Mpokee Yesu. Haleluya. Habari njema. Mpokee Yesu. Haleluya. Kubali habari njema hii. Na sio sadaka tunakuja kutafuta kwako. Hata sio washirika tumekuja kutafuta. Lakini kile tunatafuta ni nafsi moja ije kwa Yesu. Na ufalme wa Bwana uongezeke. Na wewe utabarikiwa zaidi na zaidi. Basi mahali uliko, kwa wale ambao wako mbali na wale wako karibu, bila kuwasumbua sana, kama ungetamani jioni ya leo ushuke kwenye mti kama Zakayo. Alikuwa tajiri. Yesu anaponya matajiri. Yesu anaponya maskini. Yesu anajali kila mtu. Kwa sababu nafsi yako ilimsababisha aje akufe. Basi mahali uliko, ungetamani kumpokea Yesu, tuweze kukuombea jioni ya leo. Nitakuomba tu kwa ishara ya mkono, uweze kuinua mkono wako hivi, tuombe pamoja. Inua mkono wako. Hallelujah. Inua mkono wako. Hallelujah. Hii ni siri ya ajabu. Hallelujah. Familia haiwezi kukupa amani hiyo. Amen. Familia haiwezi kuniokoa. Hata saa hii baba yangu hajui niko wapi. Lakini kokote niko pamoja na Yesu. Na wewe jioni ya leo, ujumbe huu usikuache. Usipuuze habari njema hii. Kwa ishara tu ya kunyenyekea na kumwambia kweli, Yesu nimekubali. Inua mkono wako hivi. Inua mkono wako tuweze kuomba pamoja. Inua mkono wako upokee Yesu. Inua mkono wako uweze kupokea Yesu. Hata ukiwa kwa duka, hata ukiwa kwa kibanda, ni wajibu wako kumpokea Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki dada. Hautajuta. Mungu akubariki ndugu. Hauta regret. Baba ubarikiwe. Inua mkono wako tuombe. Kwa wale wako na vipaza sauti, tusaidiane tukirudia ombi hili. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Jioni ya leo nimeamua na moyo wangu. Nimeamua na moyo wangu kukupokea Yesu. Kukupokea Yesu. Turudi pamoja na wale wote ambao wameinua mikono. Moyo wangu umeamini. Moyo wangu umeamini. Na ninakiri na kinywa changu. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Na alikufa kafufuka. Na alikufa kafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Kwa ajili ya dhambi zangu. Unisamehe dhambi zangu. Unisamehe dhambi zangu. Na uniokoe. Na uniokoe. Kuanzia leo. Jina langu ulifute kwenye kitabu cha mauti. Kwenye kitabu cha mauti. Na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kwenye kitabu cha uzima. Uniongoze Baba. Uniongoze Baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hata niweze kukuombea. Baba mtakatifu, ninasema ni asante. Asante Yesu. Mioyo unaijua vizuri. Ndio Baba.
unatuelewa hata uhitaji tukusimulie mengi. Kuna wandugu na wadada wako hapa Bwana ambao wanasikia sauti hii na wameamini na moyo, wamekubali kwamba Yesu akupokee jioni ya leo. Mtakatifu wa Israeli, uwabariki na uwabadilishe, kwa sababu kazi yako ni kutubadilisha. Samehe dhambi zao, uwatibu Bwana na uwagange vilivyo, wapate amani ambayo inatokana na habari njema. Ujenge nyumba zao, ujenge mioyo na ujenge maisha yao upya. Tunabarikisha kijiji hiki, tunabarikisha eneo hili Bwana. Wote ambao wamesimama na kusikia neno lako, uwabariki Jehova. Kuanzia leo maisha yao ibadilike. Kuanzia leo maisha yao ibadilike. Kuanzia leo Bwana, yale walikuwa wamewafunga, kata kamba hizo katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Tunakushukuru Jehova, tunakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante sana. Hallelujah. Kwa nyinyi wote ambao mumepeana mioyo yenu kwa Yesu. Yes. Nitawashauri tu, tukimaliza unaweza onana na wachungaji hapa, unaweza kutuona, unaweza kumuona mchungaji hapa Apostle, atakusaidia. Yes. Na ikiwa unaishi mbali na hapa, nitakusii mahali utafika, utafute kanisa ya kiroho iliyo karibu na wewe. Yes. Uandamane pamoja na Wakristo wengine. Hallelujah. Kondoo zingine za Emmanuel. Yes. Ili mtumishi wa Mungu atakuwa na hudumu hapo, aweze kukulisha neno, aweze kukulea. Yes. Atakushauri. Yes. Na utasaidika. Unajua dhambi zingine ni zinahitaji tu, lazima alelewe ndio akue vizuri. Ndio. Basi usiokoke tu na kuenda hivyo. Yes. Unaweza kutuona, hata namba ya simu taenda nayo, na ukiwa mahali tafuta kanisa ambayo itakulea kiroho katika jina la Yesu.